au namna gani ile filamu yangu iende. Kwa hiyo mimi sitaki kuwa mtumwa wa sanaa kwa aina yoyote ile. Ndio maana deals zimekuja nyingi. Yeah. Issues zimekuja nyingi. Lakini linapokuja swala la lazima awe fulani ndio filamu iende, mimi siwezi. Au tunaenda kufanya dile ya tamthilia, sijui mtu kaingiza milioni 100 kwa sababu ndio umenipa mchongo, chukua milioni 50, mimi chukua milioni 50, mimi nitabaki na umaskini wangu. Na hapo hapo Rodrigo Bagia, tunamkumbuka Salio Aleo, kama nakumbuka vizuri alisema hivi, kinachoshinda wasanii kutoka Zanzibar kuchukua bara kwamba kupeleka kazi bara, lazima hiyo kazi kuwe kuna mtu kutoka kwao. Na sio ubora wa story yako, wala sio ubora wala quality ya muonekano wa movie yako. Ndio, ndio. Huo ni ukweli sahihi kabisa. Ndio kweli uliopo sasa hivi. Kwa hiyo asijipe tumbuaji. Yeah, unajua kila mmoja ana njia zake. Kila mmoja ana njia zake. Mimi nilipoona soko la Bongo Movie lina utumwa huo, sisi tukaamua kujiweka pembeni. Katika utumwa tukaanza kufanya filamu za kiharakati. Nikizungumzia filamu za kiharakati ni filamu ambazo totally zinaenda katika jamii, zinaikosoa serikali, zinashauri serikali, zinakosoa jamii, yani tunafuata zile dhima za fasihi katika fasihi. Alafu tunasitia katika matamasha. Sasa katika matamasha ndio tunapoenda kufanikiwa. Sasa katika matamasha kuna maproducer mbalimbali wanakuja, kuna watu mbalimbali wanakuja, kwa sababu sisi tunatumia kama filamu ikiwa kama ni silaha ya kwetu. Ndio maana ukiangalia kipindi cha vita ya Vietnam pamoja na Marekani, Marekani ilipigwa sana katika ile vita. Watu hawajui hilo. Lakini sasa watu wengi wakakosa, wakawa hawana hamu ya kwenda kujiunga kwenye jeshi baada ya kupiga. Wakachukua madirector ya filamu, wakaanza kutengeneza filamu za Vietnam kama mnakumbuka. Dilizo akakuwa Rambo mmoja anapiga Vietnam wote ili kurejesha hamasa. Kwa hiyo hata yani hiyo ndio filamu ndio. Kwa hiyo sisi tumeamua kutumia silaha kufanya mambo yetu. Ndio maana mpaka leo tunaamini kama Idi Amin alikuwa ni mtu mbaya. Anakatakata watu nyama kwa sababu ya filamu tunaona kwenye filamu. Yeah. Mpaka leo ukitajiwa Yesu picha ya kwanza iliyokuja ni ya nani? Na yule mshikaji Mwingereza ambaye anaikiti filamu ya Yesu. Yaani mtu akisema Yesu, picha ya kwanza inakujia ni yeye. Au mtu akisikia bwana Nabii Yusufu ni yule mshia, yaani ndo anakujia kwa sababu ya filamu. Kwa hiyo sisi tunatumia filamu, kwa hiyo sisi tumeachana na zile filamu za ukumbini. Tunakaa ukumbini tunatangaza mambo mazuri, sijui sisi hatuna tena mambo haya. Ila mtu akija akinishirikisha nafanya. Sababu nimeshirikisha filamu kama hizo nyingi, lakini sio kwa utumwa huo. Mimi filamu zangu nafanya kwa matakwa yangu mimi. Sasa hapo hapo, ili nipate mwendisule kwenye filamu yangu, nianzie wapi nishie wapi? Kwanza unataka utumwa. Yeah. Mimi ukitaka kunishirikisha, yeah. Mimi nina vigezo vyangu na nina mikakati yangu. Mathalan, uwezo kanipata bwana, mimi na hadithi yangu hii hapa. Sina fedha, tunaweka mkataba japo wa kimaandishi mdogo mdogo kama tulipana, lakini filamu hii itatiwa kwenye tamasha hili, na tamasha hili itakaposhinda tamasha hili, tuzo itakwenda kwa mhusika aliyopata tuzo. Fedha itakayoingia tunagawana percent. Tunafanya kazi yani. So yani ni makubaliano tu. Hivyo. Yeah. Yeah. Bana Mudi Sule. Yes. Mshikaji wetu bana, tueleze dhima kabisa ya kuwa hapa leo kwenye headphone. Yeah. Kitu gani ambacho kunacho siku leo? Bwana, leo mimi nimekuja kwa ajili ya kutambulisha filamu mpya ya kufungua mwaka. Okay. Filamu inaitwa Hatma. Ni filamu ambayo imetungwa na mdada mmoja anaitwa Shuna Sharifa. Okay. Pia na yeye pia alikuwa producer wa hiyo filamu. Mimi nimesimama katika writer, lakini pia nimesimama kama director, lakini mda mwingine pia nikasimama kama casting man. Okay. Kwa hiyo katika sinema hii mimi binafsi nimefurahi kwa sababu sijawahi kufanya love story. Yaani toka nimekuwa kikiakili katika sinema, sijawahi kufanya love story. Kwa hiyo hii ni filamu ya love story. Imenipa shida kidogo sababu sio mtu wa mapenzi ya. Yeah. Lakini nikashukuru nimefanya vizuri, na ni short film ambayo tunaenda kuiachia ina dakika 28. Okay. Tunaenda kuiachia tarehe 15, nadhani ni Jumapili. Yeah. Tutakuwa kuna sehemu tuna launch, patakuwa na after party baada ya hapo. Pia itakuwepo YouTube sababu tunaichia online ya kwa ajili ya kumtambulisha huyo mwanadada. Na tunashukuru pia tuna wimbo pia, nafikiri nishawasilisha. Ya amefanya Leila Be Talent. Tunashukuru hakumtoza hata senti 5. Ya amefanya na Musli. Ya producer alikuwa ni Gedu kutoka Almadrasa Tul Kadiria. Ya na Sule pia amesimama katika upande wa cinematography edit. Shukuru sana. Ya okay. Ni filamu yangu ya mwanzo ya kimapenzi, lakini pia ni filamu yetu ya mwanzo
kwenye upande wa love story. Ya love story na kwa mwaka huu. Ina dakika 28. Ina dakika 28. Ni full movie. Au umepatana kwa story? No, full movie. Ni short film. Short film. Tarehe 15. Tarehe 15. Utaipita, utaipisha Valentine. Siku moja mbele. Yeah. Siku ni siku. Mwezi huu. Mwezi huu. Mwezi wa kwanza. RD unawaza unawaza Valentine mzee wangu. Nilikuwa nataka kusikiliza kile kioo ule wimbo ambao unatumika kwenye ile kwenye filamu ambayo inaitwa Hatia. Hatima. Sasa alafu tuje discuss kitu hapa. Sio kwa ubaya au sio? Sio kwa ubaya. Nataka discuss kitu kuhusiana na hiyo huo wimbo wa Hatima. Hatima. Sawa. Kamili baba.